Unapofika mafunzoni JWTZ, si kila anayefika anakamilisha. Wapo wanaotimuliwa, si kwa bahati mbaya, bali kwa makosa ya wazi. Usiyafanye haya. 1. Kutotii amri. Moja ya sababu kubwa inayowatupa watu nje ni kutotii maagizo ya wakufunzi. Jeshini, amri ni amri. Kukosa nidhamu ya kutekeleza agizo mara moja kunachukuliwa kwa uzito mkubwa sana. 2. Tabia ya kulalamika sana au kukata tamaa. Mazoezi ni magumu kwa sababu makusudi yake ni kukuandaa kuwa askari kamili. Wale wanaoonyesha udhaifu wa kisaikolojia au kulalamika kila mara huwa kwenye hatari kubwa ya kutimuliwa. 3. Kujifanya mjanja na mzushi. Unapokuwa kambini, si mahali pa kuonyesha ujanja au ujanja. Jeshi linahitaji mtu mnyenyekevu, mtiifu na anayeweza kufanya kazi ya pamoja. Ukijionyesha kuwa huna ushirikiano na unatoa ushawishi mbaya kwa wenzako, unaweza kuondolewa. 4. Kushindwa kustahimili shinikizo la mazoezi. Mazoezi ya JWTZ ni makali na yanahitaji maandalizi ya awali kimwili. Wengine huingia bila maandalizi ya kutosha, wanashindwa kuvumilia na hatimaye kuachwa njiani. 5. Tabia za kulewa, uvutaji au madawa. Jeshi linafuatilia mienendo ya kila mtu kwa ukaribu sana. Yeyote anayebainika kuwa na matumizi ya kilevi au tabia zisizoendana na maisha ya kijeshi anafukuzwa mara moja. Mwisho, usiwe miongoni mwa wanaotimuliwa. Jiandae mapema, kimwili, kiakili na kisaikolojia. Jeshi linahitaji watu wa kawaida, linahitaji walio tayari kujitoa. Kumbuka, nafasi ya JWTZ ni ndoto ya wengi, lakini ni wajanja wachache wanaobaki hadi mwisho. Je, utakuwa miongoni mwao? Like, comment na subscribe kwa Jackie Media TZ kwa video nyingine nyingi za msaada na mwanga kwa watarajiwa wa JWTZ.